hmadan abduh wrasuluh sala llah alaihi wala alihi wa sahbih wsalama tslima kathira amabaad ndugu zangu katika iman ikiwa tunaendelea kukumbushana katika jumla ya mambo ambayo ni adabu yatakikana mwenye kufunga azizingatie adabu hizo jana tulisema mwenye kufunga kwa sababu ya kuilinda somu yake an jamia ma harama allahu wa rasuluhu sala llahu wasallam mwenye kufunga ajiweke mbali na ajiepushe na mambo yote ambayo allah subhanahu wataala ameyaharamisha lakini vile vile mtume sala llahu alaihi wasalama ameyaharamisha kwa lengo la kuilinda somu yake lakini tukasema uharamu huu wa mambo kama haya haiwi katika ramadhani peke yake bali yale aliyoyaharamisha allah ni haramu moja kwa moja katika maisha ya mwislamu lakini ndani ya ramadhan inakuwa ni zaidi leo nataka nizungumzie jambo moja katika hayo ambayo yameharamishwa lakini kwa jinsi jambo hili lilivyotawalia maisha yetu na hasa hasa limewakumba vijana wa kiislamu imekuwa ni jambo la kawaida katika maisha yetu mpaka imefikia likizungumziwa watu wanaweza wakatilia mashaka juu ya uharamu wake au ikafika wakati wakamshangaa mwenye kulisemea jambo hilo na kulizuia kwa jinsi lilivyotawala katika maisha yetu maisha yetu ya kila siku ndani ya majumba yetu lakini maisha yetu kijamii ndugu zangu si jinginelo ni swala la mziki mziki maadui wa uislamu shayatinu ljini wal ins wanapopia kujenga taswira katika nyoyo na mawazo ya vijana kwamba hii ni jambo la kawaida ni fani ni sehemu ya maisha leo mi nataka niwape dalili katika quran na katika sunna za mtume saa llaha salama juu ya uharamu wa mziki mziki umeingia katika majumba yetu katika simu zetu lakini linalosikitisha zaidi ndani ya msikiti au ndani ya misikiti kwa nini tunayasema haya na pengine katika muda kama huu ni kwa sababu tunaamini kipindi hiki nyoyo zimeelekea tunaona walilahi alhamdu vijana wengi wanakuja msikitini na hili ni jambo zuri la kumshukuru allah subhanahu taala na tunamwomba allah awabakishe hata baada ya ramadhan wabaki wadumu katika kheri wanazozifanya ndani ya ramadhan maisha yao yabadilike hata baada ya ramadhani wabakie hivyo sasa huu ndio muda sahihi utanabahishana katika mambo ambayo ni mukhalafati yanakwenda kinyume na sheria lakini yamekuwa ni sehemu ya maisha ya vijana ninyi mnaweza ukawa ni mashahidi hata hao wanaoimba mziki wanaoitwa ni wasanii asilimia kubwa ni vijana wa kiislamu na mtu anaweza akaamini kwamba ni kazi kama kazi zingine kijana anapata riski yake wala hakuna tatizo ikaonekana hivyo na sisi tukamkubali na tukalikubali hilo kwa hiyo ikawa tunapoliona ni jambo la kawaida hata kunasihiana uwezi ukamnasihi mtu kwa sababu anaonekana anatafuta rizki yake wala hakuna shida ndugu zangu hili ni jambo la haramu mziki ni haramu kwa mujibu wa qurani na sunna za mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndani ya Qur'ani كتك سورة اللقمان آية 6 نكو آيه وكتزام نوكوليز سورة اللقمان آية 6 أنا سمى الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين ومن الناس وكم ينغوني مواتو من يشتري له الحديث وناو لنوى مزنغمز أو منينو يكبوزي ليضل عن سبيل الله بغير علم إلي وباتك وبوتيزا bila ya wao kutambua wayatakhidhaha huzwa na wakayafanya makatazo ya allah kama ni upuuzi fulani hivi allah anamaliza kwa makemeo anasema ulaika lahum adhabu muhin watu wa aina hiyo watapata adhabu yenye kudhalilisha unaweza ukasema sasa hapa mziki umetajwa wapi manake unataka pengine itajwe kabisa neno mziki taka niwambie jambo moja ndugu zangu qurani mfasiri wa qurani wa kwanza ni mtume sala llahu wasallam lakini aliwafasiria masahaba na ndani ya masahaba wakawepo masahaba ambao ni mabingwa wa kuifasiri qurani miongoni mwao ni abdullahi ibni Abbas radhiyallahu anhu huyo alikuwa ni mfasiri mkubwa wa qurani آية هي عبد الله ابن مسعود كوانزا أنا سيما رضي الله عنه أَلِيُّ أوليزه وكنا آية أكا والله الذي لا إله غيره ننأى بك والله أما إحقنا موابدي ووحق إليه إنه الْغِنَى آية هي إن زيام زيكي وهذه هي أثر قطعك وصحابك وانتم صلى الله عليه وسلم. وآله عبد الله بن عباس وعندما يقول عبد الله بن عباس يقول مِمِي نِمْ يُنْقُونِمْ مُتَشَابِهِ ذَا كُرْآنِ ويقول الله هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم الآية كتك مفهوم نتفسير يا آيهي وانبه هكونا ونوزجوا ومتشابهات ذا قرآن الله سبحانه وتعالى كتك جملة تفسير والراسخون في العلم na wale waliobobea katika ilmu wanazijua hizo mutashabihati abdullahi bin abasi amewahi kusema kwamba mimi ni katika hao wenye kuzijua mutashabihati anasema abdullahi ibn abbasi radhiyallahu anhu vilevile na abdullahi bin umar wote wameapa kwamba aya hii inazungumzia uharamu wa, wa mziki hii ni dalili ya kwanza ichukue lakini kawaulize ana wachuoni kunako aya hii na maneno haya ya masahaba wa mtume wa mtume saalla salam alafu tizama maisha yetu yalivyozungukwa na jambo hili tunalolizungumzia mmefika wakati unaweza mkawa hata kwenye chombo cha usafiri ukasikia watu wanahamasisha tu kwani tunaenda msibani bana amna mziki gari hii mtu anaweza akashuka kwenye gari kwa sababu hakuna mziki lakini ndani ya majumba yetu mziki umetawala ndani ya simu zetu wakati mwingine tuna swali unasikia mziki unatoka kabisa katika swala na saha zangu hasa kwa vijana wa kiislamu eleweni kwamba jambo hili ni haramu kama yalivyo haram, mambo mengine aliyoyaharamisha allah subhanahu wataala mziki ni haramu lakini chukua aya ya pili aya hii ني سوره الاسراء ايه 64 سوره الاسراء ايه يستنّ انا سيما الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واستفزز من استطعت منهم بصوتك واجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الاموال والاولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا واستفزز من استطعت منهم كتك جملة يتفسير ذي لزوكوجة كتك كفاسير من نهاية نمانين أميان كوم مكوبة وتفسير ابن جرير الطبري رحمه الله تعالى أكسيما واستفزز من استطعت منهم mtie katika ujinga yeyote utakayemweza miongoni mwao maneno haya anayasema allah subhanahu wa taala pale sheitani alipofukuzwa katika rehma za allah akaapa kwamba nitawapoteza waja wako allah akamwambia inna ibadi laisa laka alaihim sultan waja wangu hutokuwa na mamlaka nao ila watakaoamua wenyewe kukufuata katika wale waliopotea katika kusisitiza allah kwamba sheitani hana mamlaka kwa waja wa allah walionyoka ndio alipomwambia wastafziz man istatata minhum bisautika mtie katika ujinga yoyote umtakaye miongoni mwao kwa sauti yako waajlib aleihim bikhailika wa rajlik kisha akasema wakusanyie majeshi yako yote hata kama ni majeshi ya farasi wanaokwenda kwa miguu wakusanyie majeshi yako washarikuhum fi lamwali walaulad shirikiana nao katika mali na watoto waiduhum na wape ahadi nyingi lakin allah anatabaisha wama yaiduhum lshaitanu illa murura ahadi za shaitani ni udanganyifu mtufu ashahidi katika maneno haya nilipo pakusudia na ambapo wamewapaelezewa na wachuoni kama dalili ya uharamu wa mziki wstafziz man statat minhum bisoutik hapa sauti wakasema ni nyimbo nimalizie na maneno ya mtume sallallahu alayhi wasalam mtume alaihi salatu wsalam ametahadharisha kutahadharisha umma na madhara yanayoweza kuusibu umma pale ambapo itakapofika wakati wameghafilika wakapita mapito ya sheitan asema mtume salaa la yakunanna min ummati itatokea katika ummati wangu na haya ni maneno ya unabii au maneno ya utume mtume alaihi ssalatu wassalam anaelezea mambo ambayo wakati huo anayazungumza pengine hayapo lakini yatakuja kutokea na fi'lan yametokea layakunanna min ummati tatokea katika ummati wangu aqwamun watapatikana watu yastahiluna alhira watahalalisha tupu alizoziharamisha allah watazihalalisha walharir na watahalalisha uvaaji wa hariri hariri ni vitambaa ambavyo ni haramu kwa wanaume kuvivaa katika umma walkhamra na watazihalalisha pombe maazif na miziki neno yastahiluna wakalifasiri wanawachuoni katika kufasiri hadithi wakasema yani yfalunaha fila almustahilli laha biduni mubalatin mambo haya watu watayafanya kwa pupa ufanyaji ambao kama ni jambo la kawaida la halali zinaa watu watafanya ufanyaji ambao kana kwamba sio jambo la haramu mziki watu watauona ni sehemu ya maisha ni fani kama fani zingine kwa hiyo watu watakuwa wanasikiliza mziki kwa namna ambayo kama sio jambo la haramu yastahiluna ai yajalunaha halalan watalifanya jambo hilo ni jambo la halali ndugu zangu katika iman haya mambo tunayoyataja ni haramu siku zote lakini ndani ya ramadhan ni zaidi kwa nini kwa sababu masiku tulionayo ni masiku ya thamani sana ni masiku adimu ni masiku ambayo inatakiwa watu nyoyo zao wazirejeshe kwa allah subhanahu wa taala ndani ya miezi kumi na moja tumefanya mengi mengi allah kwa huruma yake akatuwekea mwezi huu mmoja walau tupate kutengeneza mahusiano upya tumwombe allah atujalie tuyafute yale ambayo tumeyafanya huko nyuma tutengeneze upya tufungue ukurasa mpya na allah subhanahu wa taala ikimalizika ramadhan na ndiyo maana tazama hata maelekezo ya mtume katika ibada ya sawm na kisimamo manswama ramadhana imanan wahtisaba ghufira lahu ma min mindhambi ukifunga vizuri ramadhani yako ikimalizika umesamehewa madhambi yote kisimamo cha tarawehe na visimamo vingine wa man qama ramadana imanan wahtisaba ghufira lahu ma min mindhambi hii ni ishara kwamba huu ni mwezi wa kusamehewa sasa katika mwezi wa kusamehewa usifanye mambo yanayokupelekea wewe usisamehewe lakini mwisho mtume salaaasalam aliitikia dua iliyoombwa na jibril aminamin amin, tumeyazungumza maneno haya lakini ala ujala jibril aliomba dua yule ambaye ataidiriki ramadhan ikamalizika na asiupate msamaha allah akamweka mbali na rehma zake akaambiwa sema amin maana ya amin allahumma stajib ewe mola wetu yapokee maombi haya muombaji ni jibril mwitikiaji ni mtume ni dua ya namna gani tuwe na Naam. Hmm. nam miongoni mwa mambo ambayo pengine tuhitimishe nayo kalima yetu ya leo ni tambihi muhimu kwamba yako baadhi ya mambo yanafanyika eh, ingawa kuna vitu vikitajwa vinajulikana na ndio maana watu wa lugha wanasema taudhihu lwadhihat min almushkilati yaani ulifafanua jambo ambalo linajulikanwa ni kazi moja ngumu sana yaani ukitaka kulifafanua jambo ambalo ni maarufu utalitia uzito kwa mfano mziki kwamba mtu akwambie elezea mziki ni nini ikitajwa mziki kila mmoja anaelewa tunazungumza kitu gani lakini sasa ufafanue mziki ni nini labda ni mkusanyiko wa nyimbo na ala zinazopigwa maneno yanayosemwa kwa nini tunasema maneno haya kwa sababu leo kuna stahili fulani ya nyimbo zinaimbwa zimepewa jina anashid kwamba hizi ni anashid islamia kwa nini kwa sababu ya ujumbe uliomo lakini kuna biti zinapigwa lakini inaambiwa hizi ni anashid na kwa mlango huu wengi miongoni mwa waislamu wanaamini taarabu ni mziki wa kiislamu ukizungumza oh, mziki sema ii taarabu lakini sio mziki ni ya kiislamu nani alikwambia taarabu ni mziki wa kiislamu au nani alikwambia kuna mziki wa Kiislamu hakuna mziki wa kiislamu taarabu ni mziki kama ilivyo miziki mingine sasa atabakia tu kwamba lakini maneno yanayosemwa ni mazuri lakini kwa utaratibu gani kweli maneno yanayosemwa ni mazuri labda amekusudia huyo mtu kufikisha ujumbe fulani kwa jamii lakini je kwa utaratibu gani sasa ili swala la anashid ambazo zinapigwa wakati mwingine katika e, vyombo vya kiislamu kama tv za kiislam tunasikia anashid zinaimbwa dawabit au vigezo ambavyo wameviweka wa ahlulilmi kwamba itazingatiwa ni mashairi kwa sababu mashairi yana asli katika sheria yetu ya kiislamu zama hizo za mtume alaihi wasallam fani ya mashairi ilikuwa ni fani ambayo imechukua nafasi wakati mtume wasallam dawa yake inaanza wako ambao walikuwa wakifanya hijaa hijaa maana yake ni maneno ni mashairi ya matusi ya kubeza wakimbeza mtume saa salam na uislamu wakapatikana shuara washairi katika uislamu miongoni mwao akina hasan ibn thabit wakawa wanauhami uislamu kupitia fani ya mashairi na mtume sala llahu wasallam akawa akiwasapoti katika jumla ya maneno akiwaambia uhjuhum wa ruhu lqudus maaki washambulie kwa sababu ni katika kurudisha wadui wao akimwambia hasan ibn thabit raillah anhu na wengine katika shuara lakini kaifia na namna ya maneno yalivyokuwa ilikuwa ni maneno ni mashairi ambayo hayana ala za mziki leo ana shidi nyingi zimeingia katika shubha na ndio maana unakuta fatwa za baadhi ya wanaochuoni kwamba hazifai hakuna anashidi islamia wala nini wako wanaona hivo katika wanawchu sasa kwa kuwa mlango huu mara nyingi tunasema katika masail ijtihadia ambapo pengine ni masaili ambayo hayana adilla sariha dalili za wazi wazi kama hili swala la anashid hapa ndipo unapokuta ikhtilafu wao wanasema hivi wao wanasema hivi lakini inapokuwa mambo yamesha kuwa na shubha salama kama alivyotuelekeza mtume sallallahu alaihi wasallam faman ittaka shubuhati fakad stabraa lidinihi wa irdhihi yule ambaye atajiepusha na yale mambo yenye utata atakuwa akaisalimisha dini yake na heshima yake kwa hiyo hii ndiyo njia salama kujiepusha na yale mambo yenye utata na hasa hasa uchamungu definition yake alwara wara uchamungu maana yake ni kwamba ni kuyaacha baadhi ya mambo ambayo hayatakikani lakini ukiyatazama hayana ubaya kwa kuchelea sikufikishe katika yale yenye ubaya wakati mwingine ndio unakuta baadhi ya watu katika wao waliotangulia walikuwa wanaviacha vitu ambavyo asili yake ni halali lakini anajua ma, nikipita mlango huu inaweza ikanisogeza katika uharamu kwa hiyo anaamua kuacha kwa sababu ya usalama wake namwomba allah subhanahu wataala ndugu zangu tuchukue tahadhari lakini pia tuzionee huruma nafsi zetu lakini pia e, familia zetu hivi ni vitu ambavyo ni fitnatl asri vimetamalaki vime, vime, vime katika zama tunazoishi sasa isifike pahala na sisi tukajiaminisha kwamba ni kitu cha kawaida tu unaweza ukawa na mwanao ni mwimba mziki ukaona anatafuta riziki yake bana amna shida kwani kuna nini bana nyumbani unapigwa mziki hivi vitu uhukue tahadhari ni mambo ambayo ni haramu uharamu usiokuwa na chembe ya shaka hadha wallahu alam wa sallallahu wasalama ala nabiina muhammadi wabaraka llahufiku